To me, mimi nilikuwa deputy party leader wa Fort Kenya. Nikakaa na Mudavadi hapa ANC, wendangu na hapa Fort Kenya. Nikawaambia hii hesabu tunapiga Fort Kenya na ANC ni vyama vyetu vizuri, lakini zina uwezo ya kushinda MP, woman MP na MCA peke yake. Nikawaambia mkitaka walio wapata maendeleo lazima tupige hesabu ya kuingia kwa national government, tuwe katika serikali. Wakaniambia ndio. Wakaniuliza tufanye nini? Sikia, nikawaambia chukua Ford Kenya na ANC, funja iwe chama kimoja. Mudavadi, wewe na wetangu na vile mnafundisha NATO kwamba mnataka Waluya wapige kura kama kitu kimoja. Ndio, wanataka kupiga kura kama kitu kimoja. Je, Mudavadi nakuuliza, watapigia Ford Kenya ama watapigia ANC? Give us one party. Alafu hiyo chama kimoja, ninaambia Ruto kwamba sasa Waluya tuwe na chama kimoja, tufanye muungano ndio tuwe wote katika serikali. You will keep on wasting time on small village parties, na watu wenye watakuwa wanaongoza Kenya watakuwa ni wale wenye wako na national party. Sikia, Michael kijana wa Malu alikuwa party leader wa Ford Kenya, akajaribu na 97 kuwa president, mimi na huyu mheshimiwa tukashindwa. Akatoka hapo akachenuka, akapata kwamba ukiwa kwa chama ya kabila huwezi, akafunga na Kibaki. Ndio Michael kijana wa Malu kupitia NAK wakatengeneza serikali, Kibaki president, Michael kijana wa Malu wa vice president. Kweli wrong? Ndio ninaambia Wetangula na Mudavadi, stop wasting our time. Muje pamoja, kama mko pamoja tutakaa na Ruto, Ruto akiwa rais na wewe ukiwa deputy president. After 10 years the man is gone. Ruto out, Mudavadi in. What is this?